na mimi kama mkubwa wa polisi Baramu siwezi kubali mambo ya watu kuumiza wale wengine kule. Kwa hivyo ni vizuri angalie wao angalie na pia tumisho wale wanakuja kuvuga hizo ng'ombe. Tafadhali waangalie wasiingize ng'ombe kwa mashamba watu. Na pia wakulima nao hata kama ng'ombe imeingizwa huko wasichukue masharia mkononi. Pia report kwa kituo ya polisi sana sana ni sehemu za Witu, niko na officers Witu, niko na officers Baraka za Kairo, hata mara hii tunapungua police station hapo. Kwa hivyo wapige report kwa kituo ya polisi alafu sisi tutachukua hatua. Sisi tumekuwa na kisa moja ambaye mchungaji mmoja amendunga mkulima kisu vipaa sana. Na vitu kama hivi hatuwezi kubali hata kidogo. Kitu ya kwanza ningetaka kuhimisha huyo mvuaji aletwe sababu ni kama ametoroka kujificha, lakini tutambata, mkono wa sheria ni mrefu. Na pia niwaambie kwamba wale wenye hizo ng'ombe, wakati ng'ombe zinakuja, tafadhali waandike wale vijana wako na nidhamu kutosha. Wasije kuleta shida kule. Una kama iko kitu imetokea, wasuluhisha kwa njia taratibu. Hakuna haja mtu kupiga mwingine, hakuna haja mtu kutupia mtu mkuki, hakuna haja watu kupigana. Ile kitu iko ni wasee waitwe wakae chini, kama ng'ombe zimeingia kwa shamba ya mtu kwa njia isiyo halali, waende watatue mzozo kwa njia maalum. Lakini mzozo kati ya wafugaji na wakulima kule sehemu za Witu, tuko na ile inaitwa Kazakairo Mareri huko na ile zingine hapo. Na juzi tulikuwa na mkutano kati ya county sote mbili ambayo ilikuwa na wakubwa wetu wa kutoka region, na tukakaa chini kwa hiyo kikao na tukasikizana kwamba wabudu wa bugaji na wakulima waheshimiane, sababu kila mmoja wao anahitaji yule mwingine. Mfugaji anahitaji mkulima, mkulima anahitaji mfugaji. Na tukakubaliana ya kwamba kama wale wanachunga ng'ombe, kitu ya kwanza tuelezwe ni akina nani. Unajua zile counties kama Tana River, Garissa bado wako na shida sababu ya malisho, na hii sababu ya mambo ya kiangazi ambaye hakuna mtu angefurahia kuwa na kiangazi. So tukasikizana ya kwamba wakinja pande hii wale wachungaji yao waangalie vizuri, wasinje kuingiza ng'ombe kwa mashamba yao.